kabisa. Akwende kabisa. Kwa hivyo wewe na kuku nakwambia. Na I hope anaona. Na kama haoni mtoe clip wenye anamjua mtumie. Amwambie mimi hauwezi nitisha my friend. Hauwezi nitisha. Hata ukinunua hawa wananchi bado wataendelea. Na wewe ni takataka. Hauwezi kuja hapa na kuru ufikirie utafanya venye unataka. Na kama kazi yako ni kuchukua orders from above, my friend, there is a day that will come and you will have to answer for your actions. Na siku moja utaenda mpaka ICC. Shetani ya shindwe. Takataka ya mtu.